Hapo zamani za kale, katika kijiji kimoja kilichozungukwa na msitu mkubwa, waliishi wanyama wa kila aina. Kati yao kulikuwa na sungura mwerevu aitwaye Chimbi na fisi mlafi na mlaghai aliyejulikana kama Fisi Hovu. Siku moja, Chimbi alipokuwa akitembea kando ya mto, aliona matunda matamu yakining'inia kwenye mti mkubwa wa mkuyu. Alitamani kuyala, lakini tunda lile lilikuwa juu sana. Alipokuwa akitafakari jinsi ya kuyapata, Fisi Hovu naye alifika pale, akamwona Chimbi akitazama matunda kwa tamaa. "Rafiki yangu Chimbi, unatazama nini huko juu?" Fisi Hovu akauliza huku akitabasamu kwa hila. "Naangalia matunda haya matamu, lakini yako juu sana, siwezi kuyafikia," Chimbi akajibu. Fisi Hovu akawaza haraka. Akijua kuwa yeye ana nguvu lakini si mwerevu kama Chimbi, aliamua kutumia ujanja. "Tushirikiane, mimi nitakupandisha juu mgongoni, utayavuna kisha tutagawana sawa sawa," alisema kwa sauti laini ya ushawishi. Chimbi, akiwa na shaka kidogo, lakini akihitaji sana matunda, alikubali. Alimpanda Fisi Hovu mgongoni na kuanza kuvuna matunda. Lakini alipomaliza kuyachuma, kabla hajashuka, Fisi Hovu alicheka kwa ujanja na kusema, "Chimbi, mimi siwezi kushiriki nawe matunda haya. Ukinitendea hila yoyote, nitakudondosha." Chimbi aliona kuwa alikuwa amenaswa kwenye mtego wa Fisi Hovu. Lakini kwa kuwa alikuwa mwerevu, alitabasamu na kusema, "Sawa rafiki yangu, ila ngoja nikupe tunda moja kwanza, ujue kama ni matamu kweli." Fisi Hovu kwa tamaa yake alikubali. Chimbi akachukua tunda moja kubwa na kulirusha mbali. Fisi Hovu kwa pupa aliruka na kwenda kulifuata, akimwacha Chimbi juu ya mti. Chimbi akatumia fursa hiyo kushuka taratibu kupitia matawi mengine na kukimbia akiwa na matunda yote. Alipokuwa mbali, alimwambia Fisi Hovu, "Tamaa na ulaghai ni hatari rafiki yangu, leo umejifunza kuwa ujanja na hila havilipi." Fisi Hovu akabaki akigugumia kwa hasira na aibu. Tangu siku hiyo, alijifunza kuwa ushirikiano wa kweli huleta manufaa kwa wote, na si kwa ujanja wa mmoja dhidi ya mwenzake. Tamaa na ulaghai huishia kumgharimu mtu, lakini busara na werevu huleta ushindi wa kweli.